Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Again, it's your girl Sharon. So guys, for today nitaka kuprank mtu, nitaka kuprank uye dem tunakuanga na ye kwa set Ruth. Nitaka ni mkod ni muambie kuna maneno nimesikia na ijanifurahisha, so I just want to see her reaction, nione huwa anapenda kujam haraka. So nitaka anijamie hata nitusi, alafu nimwambie ni prank. So I want to call her na video call, nimwambie kuna maneno nimesikia na sijafurahishwa. Nataka nimwambie kuna maneno unaniongelea na sijafurahishwa kabisa. So guys, let me try. Acha ni call na group call ndio tutoke vizuri. Nikimcall direct kwa namba yake atajua nimeniambia ako busy, hata shika. Acha ni call na group call na afikirie kuna mtu nataka kumhoji, alafu nimwambie maneno gani nasikia, nimpeleke mbio, then we will see her reaction. So guys, stay tuned, let me call her tuone atasema nini. Mambo poa sana? Mbona kunipigia simu saa hii na niko busy? Sinaongea tu kidogo, si nimekupigia na audio, ni kama utaki kuongea. Sinaongea tu kidogo, 2 minutes tu, kuna kitu nataka ku confirm. Okay, confirm. Nimekuwa na kazi. Mbona since tangu tufanye hii language challenge ukitext au jibu, ama unajua kitu ulifanya? Sasa si ndio kama vizuri niko na kazi. Ama kunisikia ndio kunisikia. Nani hayo? Sasa niache kazi. Nani ana kazi? Sisi wote tuko huku. Tunaweza kuwa na kazi lakini kazi ziko different. Labda yako si kama yangu. Okay, na ni mambo gani nasikia? Gani tena? So unajifanya ujui? So niambie, mimi sijui chochote. Sinikwambia niko na kazi yangu Sharon. Ni mambo gani tena? Umejihumble. Unajifanya niambie ujui, mpaka watu watatu wananitumia screenshot. Ni mambo gani unaniongelelea? Tushaiko sana, nishaikukosea heshima. So kwa straightforward uniambie nini kinaendelea. Juu sasa kunyamaza yangu kunatokaje na mambo mengine tena? Nilikutext nikakwambia huku reply, ni kama ulijigundua. Ndio maana nikaamua nikukoli. Ni mambo gani shwali? Nimekutext leo huku reply ama message haikuingia? I think wewe ni kama unanitafuta ya mdomo Sharo. Sijui mbona umekuja kunisikia hapa time. Na vile yake nakuanga nimekuheshimu, hata siamini ni wewe. Hivyo tu ndo unaweza niongelelea Sharon? Mpaka kila mahali tu kwa social media watu wana ni inbox na messenger ati Ruth amesema hivi. Sijui Sharon, Sharon. Kwani nishai kukosea heshima? Na vile nakuanga nimekuheshimu. Kwa kama kuna wale amekwambia ujinga fanya hivi. Sijui mbona tunahusiana hapa time Sharon. Mimi sijui nini nakusumbua. Ni maneno gani sasa kunyamaza kwangu kuna kujaje na maneno mengine? Ona tusiwasiliane hapa time sawa? Mpaka amekata. Amekata. Ni kama amejua. Sijui amejua. Acha ni mkono tena. Amekata. Acha ni mkono. Tuone kama ataingia. Acha nione kama ataingia. Nataka nimleteshe. Anajifanyaga anapenda kusmile. Sasa unagata simu hata kama sijakwambia. Mimi mbaya na wewe shwari. Sasa mbona unakata simu kama sijakwambia, ama unajigundua, unajisuspect? Okay, basi sema nisikie juu. Sasa ni kama uelewi ninakwambia. Alafu umesambaza maneno mpaka maneno imefika nyumbani. Madha ananikola ananiuliza kwani Sharon nini mbaya? Kazini yangu ananikola anaanza Sharon kwa nini mbaya? Alafu kwani sijui jina yako ya messenger? Vile una chat messenger mpaka natumiwa screenshot. Kwani sijui? Yaani unajifanyanga tu ni rafiki yangu. Kwani straightforward. Ya Sharon, si kwa kitu straightforward. Si ati straightforward, unajua kitu naongelelea. Ni kitu unajua, si wewe uli chat mpaka inbox ya messenger. Sina kujua vile unajiita Facebook. Kwani sijui ama uko na Sharon wangapi? Okay, fanya hivyo, buni tumanie vile screenshot. Nikutumia na nikitu yuko kwa simu yako? Mpaka madems watatu wananitumia screenshot. Hey, hata sijaamini ni wewe Ruth. Na vile nakuanga nimekuheshimu, shwali. Sio, nataka nifanya hii Sharon.
kama nimeongea, okay, sasa kama unataka kunichukulia negative, okay, ni sawa, endelee hivi. Sasa hatujai kosana na wewe, hii muda yote kunyamaza yangu, sio nikuja na masikio tunatoka kishwani, si ndio? Hatujai kosana, lakini sijaijua kumbe wewe ni rafiki, lakini kiundani unanichimba hivyo. Sijaijua Ruth, nimekutolea kofia, sijaijua unaweza nifikisha hapo Kai mpaka home. Yani umepeleka maneno mpaka imefika nyumbani. Si hata ungeniambia kwa simu, niambie Sharo niko hivi iko hivi, kushinda kukuongea ongea kwa messenger, ukiwa text ukiwa text. Na vile nakwanga tu nimekuheshimu. Bwana fanye hivi Sharo, mimi sitaki maneno. Aliye kosana na wewe, wale yana kuzambazia. Acha tukae venye unataka, then kushinda kusa ni maneno gani? Acha uye kama kuna shida mahali, niru ungenipigia leo, then kushinda unanipigia simu. Nikikata simu niko na makosa, nisipo reply text niko na makosa, nifanyaje sasa? Nilikuambia mimi hata mtu akiniongelelea lazima tu nimwambie, siwezi kaa naye kwa roho mpaka tu nitoe nikwambie. Haina haja tukae nijifanye mzuri na unanikosea. Unajua kumbe wewe ndo marafiki wanajifanyanga wazuri, lakini ndani na vile tunafanya na wewe content, tunafanya language, tunacheka kwa video call kila siku, kumbe Kai si nimekutolea kofia, wewe ni msichana na nusu. Akiacha tu nikuambie ukweli. Unajua ni vile niliona kwa screenshot, nikaona ni jina yako Ruth the Ambush kwa inbox. Najua ni jina yako. Jeri nikuambie, acha tukae hivyo. Haina haja tusumbuanange kila siku. Tunajifanya tunacheka, tunacheka. Lakini ndani unajua kitu unafanya, haina haja. Haina haja hata nikuwe na rafiki, acha nikae hivyo. Haina haja. Hata nimekoll tu ili nikuambie ndo mara ya mwisho, acha tukae hivyo. Endelea kusambaza, usambaze, usambaze. Alafu tuone utapata degree. Tuone utalipwa. Kai. Ni sawa, ni sawa, mimi sina otherwise. Uamuzi ni wako, fanya kile unataka. Then mimi nimekuambia sina time ya kushinda wao ni emotional au mara screenshot. Kwenda na ubak na hata. Yeah, amejao. Yeah, amejao. Acha ni mkole mara ya mwisho nimwambie ni prank. Kai kamejao. Acha ni mkole mara ya mwisho nimwambie ni prank. Wai. Chani tuone kama atashika. Aki sijika atashika sasa ni mbo. Chani mambia ni pra. Sasa unanikatia simu hata kama sijamaliza. Nimekwambia kama bado uko na ile unanitafuta, irunge nikujia tena uniambie kwa hivi kwa hivi, kuniambia story au mara messenger au mara Facebook au mara screenshot, unataka nifanyaje sasa? Mimi unaongea nimenyamaza, umeshachukulia advantage, si ndio? Sasa unanigombanisha, umejaa. Nimekwambia fanya uamuzi. Kumbe naweza kushtua. Hey, kumbe uko hot tempered hivyo. Pole ni prank. Acha wewe Sharo, acha kufanya mpaka sijui rangu ilikuwa imeenda. Na shangani maneno gani unaniambia shwari? Sharo kishaiko sana na wewe. Mbona leo hivyo? Hey, kumbe unaweza niletesha hivyo. Yaani umenikosea hata uone umekosa. Kumbe hey. Aki ndio nashangaa. Ndio nashangaa ni makosa gani nimekosa kweli? Nimeamua nikupigie simu, unajifanyanga mkora. Nimeamua nikupigie simu leo nikuletee. Hata sijakuletesha vile nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka nikuletesha mpaka nikutusi kidogo. Kipole ni prank. Mungu anakuona. Hata umenifanyia leo. Yaani mpaka nilikuwa stare na shanga sasa kuniendaje? Sasa ndio tutaifanya tena content. Wewe nikikoli na audio, nikaona ya audio haitafanya vizuri, nikaona acha tu nikoli na video call, tuletanishe tu ukiniangalia ukiniangalia. Sasa unaona mimi nilikuwa na shaka kitu umeniweza atatuma hiyo screenshot, nika imagine nitaiba wapi screenshot, acha tu niwaambi. Pole. Akisharole umeniweza we. Imagine, naona na record, hebu wa fans watakucheka. Ni prank. Oi oi oi, akisha rumbono nifanye hivyo mbele ya watu shwali. Nifanyanga mkono. Kuna siku uliniambia Sharon, siku moja nitakuprank, nikasema before ufikirie, acha mimi nikuprank leo, ndio ukifikiria nitakuwa nimejua.
yako na imekuwa wagwa. Sasa nashangaa ma screenshot. Nashangaa mara ambako umejua account yangu ya Facebook shwali. Ni plani yako Mungu akusaidie. Nimeona nikikwambia ulichat WhatsApp, labda utajitetea useme ati labda ni mtu alitumia namba, nikasema acha tu niseme jina yako ya Facebook. Ulikuwa umeanza kuchemka. Sharon, sijui nini? Negativity. Aki, umenipata sijui nilikuwaje. Bora tungepelekana vibaya. Hebu waambie kitu. Lakini hebu waambie wakucheki. Aki, mimi sikuwa nimejua, nilikuwa nashangaa na Sharon. Ni by the way kwa last week tulikuwa tunafanya content na yeye, but nilikuwa busy. Sasa na nashangaa leo simu inalia. Nasema Sharon akwangi hivi kunipigia simu continuously. Mbona leo ananipigia simu na pia anapigia simu na audio na video? Kwanza nashangaa kunaendaje. Kumbe ilikuwa prank. Hiyo Sharon ndio kunifanya hivyo leo. Sasa leo nimekupata.